Oyo ni mururungano wa atumia maraugane makinyete muthia na matingihota kumiriria ringi kuhinyirireka kuria kumanite na kwambatira gwa thogora wa muturire. Atumia aya aria maumite mwena wa Sultan Hamud County ya Kajiado maugite aingi ao ni arimi a ng'ombe cia iria no urimi wao nduri na umithio kumana na kuongerereka kwa thogora wa irio cia mahiu. Watoto wetu wanaumia kwa sababu ndio tunaangalia kwa school fees, ndio tunaangalia kwa chakula, ndio tunaangalia kwa kila kitu. Dawa imepanda na mimi si, na bei ya maziwa na mifugo tukiuza kwa soko iko chini. Sasa mimi kama mwananchi wa kawaida ninabaki nikiteseka kwa maana sipati hizo fedha za kununua madawa. Reu mareda thirikari otaurie robo ya arimi ya mimera ngurani imathairire na njira ya gutigirira arimi matinagurirwo iria ria uraithi orire thogora matukaine urathii na mbere na kwambatira. Sababu watu wa miraa wameongezewa, watu wakulima wa miwa, hata watu wengine wanasema ile uchumi kama saizi mumia simekufa, watu wanaenda kuiamusha kwa sababu wana value. Lakini maziwa sisi hakuna mmoja wetu hata mtumu wetu mkubwa ambaye anasimama kwa niaba ya yetu kusema kwamba maziwa yetu itapanda. Tuhakikishe kwamba maisha ya wafugaji pia imeimarishwa, na tunaweza tu kuimarisha maisha yao tukipandisha bei ya maziwa, bei ya nyama, bei ya ng'ombe, kwa sababu hawa wafugaji ni hiyo tu ndio tegemeo lao kuimarisha maisha yao. Na tunaomba leo watu wa serikali ama viongozi wetu wote wa serikali watushughulikie bei ya mifugo zetu na maziwa yetu ipande. Mateta matumia ya mwakete orere gukoretwo no nyihi wa iria bururi-ini ni undu wa kiria kirerekana ni wagi wa irio cia ng'ombe, wagi uria umanite na riwa inene riria riarite kwa ihinda. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Njihia.